Tumesema sio hatutasusia uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Lugha ni sio kususia uchaguzi, lugha ni kuzuia uchaguzi. Kwa absolutely clear. Na tumesema tutazuia uchaguzi kwa nguvu ya umma. Tutawaalika Watanzania wahakikishe uchaguzi huu haufanyiki. Hatujaremba hapo. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sio bila mabadiliko hatutashiriki uchaguzi. Hiyo sio lugha yetu. Lugha yetu ni bila mabadiliko uchaguzi hautafanyika. Ndio lengo letu. Sasa ni kwa nini? Hii lugha mbona kali sana? Ni kwa nini? Mfumo wetu wa uchaguzi una shida gani? Na kwa nini hawa wazee niliowataja ambao wamependekeza ubadilishwe, kwa nini wamependekeza hivyo? Una shida gani? Shida ya kwanza kabisa, mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo wa rais. Ni mfumo ambao unadhibitiwa kutoka juu mpaka chini na rais. Na mnafahamu rais wa nchi hii ni mwenyekiti wa CCM. Kwa sababu ni mfumo wa rais na rais ni mwenyekiti wa CCM, marais wa CCM wametumia udhibiti wao wa mfumo wa uchaguzi kuhakikisha kwamba CCM inabaki madarakani kwa njia zozote nyingi haramu. Kwa njia nyingi haramu. Sasa mimi natumia maneno makali, lakini naomba ni ya justify. Kwenye ripoti ya tume ya Warioba ya mwaka 2013, katika juzuu 11 za ripoti ile, watu wengi huwa tunaenda kwenye rasimu, hatuendi kwenye kilichozalisha hiyo rasimu. Hiyo rasimu imezalishwa na juzuu zingine 10. Sasa katika juzuu mojawapo kati ya hizo 11 kuna juzuu inayoitwa utafiti wa masuala mbalimbali ya kikatiba. Kwenye huo utafiti uliofanywa na wataalamu wa tume ya Warioba, walifanya utafiti juu ya mfumo wetu wa uchaguzi na matatizo yake. Sasa kwenye swala hili la udhibiti wa rais, tume ya Warioba ilizungumza sana na ilizungumza kwa maneno makali ajabu. Ilisema kwa mfano kwamba haiwezekani kwa rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM awe na uwezo wa kuteua makamishna na wenye viti wa tume wote, awe na uwezo wa kuteua mkurugenzi wa uchaguzi yeye. Hicho alichokisema kimekuwepo tangu mwaka 90, kwamba anapendekezwa na tume, ni habari ya mwaka 90, sio 2004 na 24 kaka leo. Haiwezekani mwenyekiti ambaye ni rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM ateue tume, mwenyekiti wake, makamu wake, wajumbe wake, mkurugenzi wa uchaguzi. Rais huyo ateue wasimamizi wa uchaguzi ambao ni wakurugenzi wa uchaguzi. Halafu rais huyo ndiye anayesimamia watumishi wote wa umma nchini. Katiba inasema wale ambao sio wateule wa rais wanafanya kazi kwa niaba ya rais, na rais ndiye mwenye mamlaka ya nidhamu juu yao wote. Tume ya Warioba ikasema haiwezekani rais wa aina hii asitumie huu udhibiti wake wa mfumo akaacha kujipendelea yeye na chama chake na wagombea wao. Unanifahamu? Kwa tume ya Warioba ikasema
Tatizo ni hilo. Huu mfumo wote ni mfumo wa rais, na kwa sababu ni mfumo wa rais, ni mfumo wa CCM, unaipendelea CCM ubadilishwe. Naelewa? Hiyo ni 2015. Kabla ya hapo kwenye uchaguzi mkuu wa tangu mwaka 95, kila msimamizi, mtazamaji sio msimamizi, kila mtazamaji wa uchaguzi aliyekuja nchi hii kutoka nje ya nchi na wengi wa ndani ya nchi, kwenye ripoti zao, na zote zipo mtandao, wamesema kitu kimoja, wamekirudia mara kwa mara tangu mwaka 95, kwamba mfumo wa uchaguzi wa Tanzania hauko huru kwa sababu ni mfumo unaodhibitiwa na rais na serikali yake. Tume ni ya rais, wasimamizi ni wa rais, wa chini wote ni wa rais. Na kwa sababu ni wa rais, hawana uhuru, kwa sababu rais ndiye mamlaka yao ya nidhamu ya mwisho. Anaweza kuwaondoa kwa sababu yoyote ile. Na matokeo ya udhibiti huo tunayafahamu fiki. Kwa hiyo ni shida ya kwanza kubwa. Na wote ambao wameitambua shida hii wamesema, ili Tanzania iwe na chaguzi huru na za haki, lazima huu udhibiti wa rais wa mfumo wa uchaguzi uondolewe. Alisema hivyo wa kwanza Nyalali mwaka 91. Na wengine wote wamerudia maneno haya. Shida ya pili, Asante Mheshimiwa Lissu. Hapo tumekwenda vizuri sana. Na tumesema tunafanya mazungumzo. Ukimaliza hoja moja tuimalize ili tuondoke kabisa. Ngoja nimalize. Maliza kwenye mabadiliko ya. Mabadiliko ya mwaka jana. Mabadiliko ya mwaka jana. Hayo mabadiliko ya mwaka jana yote hayajabadilisha chochote cha msingi katika hii hoja ya udhibiti wa rais wa mfumo wa uchaguzi. Sheria inasema sasa wasimamizi wa uchaguzi watakuwa watumishi waandamizi wa serikali, au sio? Na wa chini yake hao wasimamizi wa uchaguzi watateua watu wao huko chini. Nao ni nani? Sheria inasema watateuliwa kwa jina au kwa ofisi. Sheria inaposema watateuliwa kwa ofisi, maana yake nini? Ofisi ya mtendaji wa kijiji, ofisi ya mtendaji kata, ofisi ya elimu, ni watumishi wa serikali. Maana yake ni kwamba shida ambayo Nyalali alisema mwaka 91, mfumo unadhibitiwa na rais, inaondolewaje na haya mabadiliko? Wote ni watumishi wa serikali na wote wako chini ya rais, wako chini ya CCM, kama ambavyo walikuwa mwaka 90 wakati wa chama kimoja, kama ambavyo wamekuwa miaka yote hii. Ni watumishi wa serikali. Wote ambao wamesema mfumo wa sasa haufai ni kwa sababu hiyo. Haya mabadiliko hayabadilishi chochote. Watakuwa ni watumishi wa nani? Wa mama. Tunaelewana? Ni watumishi wa mama. Wawe ni bwana mipango, na bwana mipango huwa ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi sometimes. Wawe ni mabwana afya, wawe ni mabwana nani. Halafu la pili, kwani wakurugenzi wamepotea? Sheria inasema watakaoandikisha wapiga kura
Nani ni maafisa waandikishaji wapiga kura? Sheria inasema wakurugenzi wa jiji, wa miji, wa manispaa, wakurugenzi watendaji wa halmashauri ya wilaya na watu wa aina hiyo. Waratibu wa uchaguzi wa mikoani kina nani? Watumishi waandamizi wa serikali mikoani kina nani? RAS, DAS. Imebadilisha nini? Haijabadilisha chochote. Ni kile kinaitwa na Waingereza, kilichobadilika ni verbiage. Verbiage, maneno. Badala ya wakurugenzi ni watumishi waandamizi wa serikali. Nyalali alisema hawafai wote. Nataka tume isiyokuwa tume ya rais, yenye watumishi wake wasiokuwa na uhusiano wowote na rais. Asante. Katika eneo hili, ngoja kidogo, maana tukiacha pointi zinaelea. Sawa. Serikali ya Marekani, serikali ya Ufaransa, serikali ya Uingereza, wasimamizi wa uchaguzi ni watumishi wa umma. Kwa mfano kama Ufaransa, hakuna msimamizi wa uchaguzi anayekwenda kusimamia mtu. Maeneo yenye wapiga kura wanaofikia 1000, mtu anatoka na karatasi yake nyumbani, anakwenda kutumbukiza kura kwamba amemchagua fulani. Tatizo ni nini hapa? Kutoaminiana? Sio kutokuaminiana. Au ni kwa sababu ni watumishi wa umma? Wale wa Marekani wakiwa watumishi wa umma sawa sawa, wanakwenda kumshtaki hata Trump. Kwa sababu wewe unazungumza hawa watumishi wa Ufaransa, wa Marekani na nini, bila kueleza tofauti ya watumishi wa umma wa Ufaransa na wa Marekani na tofauti ya watumishi wa umma wa Tanzania. Watumishi wa umma wa Tanzania, kwa katiba ya Tanzania inasema aidha ni wateule wa rais moja kwa moja, au wanafanya kazi kwa maagizo ya rais, au wanafanya kazi kwa niaba yake, na vile vile rais ana mamlaka ya kuwafukuza kazi, na amekuwa anawafukuza kazi. Unanielewa? Tuweke kumbukumbu sana. Ndio hiyo nakwambia. Sheria ya utumishi wa umma namba 8 inamlinda sana mtumishi wa umma. Nazungumza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe unafahamu, kwa sababu unajua mambo haya. Unafahamu rais akitaka kufukuza mtumishi wa umma wa nchi hii, wala huwa haendi kwenye sheria ya utumishi wa umma, anamfukuza na unafukuzwa na utaenda popote. Haya, tuendelee pointi inayofuata. Kwa hiyo tuwe very clear. Hoja hapa ni watumishi wa serikali hawatakiwi kusimamia chaguzi kwa sababu ni watumishi wa rais. Na ni ya mwaka 91. Sio ya Tundu Lissu. Hoja ya pili. Lakini kidogo. Maana tumesema tuzungumze. Sawa. Hivi ukiajiri tume ya taifa ya uchaguzi kwa halmashauri zote 185, vijiji 12,400, kata 4,300, hiyo budget kwa kipindi ambacho wanakuwa hawasimamii uchaguzi wanafanya nini? Watakuwa unaulizwa wanafanya nini? Ndio. Kwa sababu ufahamu majukumu ya tume. Jukumu la kwanza kuandikisha wapiga kura Kwa miaka mitano. Wapiga mara 2 kwa sababu ya sheria za sasa. Nchi za kidemokrasia wapiga kura wanaandikishwa muda wote. Ukifikisha miaka 18 unakwenda kwa msimamizi wako, kwa afisa wa uchaguzi wa kata yako. Kenya hapa, wala sio Marekani. Marekani watakuletea nani? Watakuletea barua nyumbani kwako. Umefikisha umri wa miaka 18, fomu za kujiandikisha hizo hapa. Kenya unaenda kwa kata, kwa sababu afisa wa tume ameajiriwa paka ngazi ya kata. Na Zambia, na Malawi, na Ghana, na Afrika ya Kusini. Unaenda kujiandikisha. Mimi nimefikisha miaka 18, naomba kujiandikisha kupiga kura. Mimi nimehama kutoka Singida, nimehamia Dar es Salaam, nilijiandikisha Singida, nimehamia hapa, naomba kubadilika. Kazi hii inafanyika kila siku 24/7, kwa sababu watu wanafikisha miaka 18 wana muda wote kila siku. Kwa tume inatakiwa iwepo kila mahali,
na ni watu laki ngapi watakaochaguliwa, watakaoajiriwa? Kata ziko roughly 4,000 na 2020 zilikuwa 2,956. Kama wameongeza, hawatakuwa wameongeza kata 1,000, watakuwa wameongeza asifiki hata 50. Kwa hiyo ukiajiri wasimamizi wa tume mpaka kwenye kata, umetoa ajira mpya 4,000. Ukiweka afisa wa tume kwenye jimbo, majimbo yako 264, umeongeza ajira 264. Ukisema kuwe na waratibu wa mikoa iko 31, ongeza ajira ya watu 31. Nchi hii inashindwa kulipa mishahara ya watu wa ziada 5,000 kwa mfano, kwa matumizi ya msafara wa rais tu wa magari 200. Ukipunguza hayo, ukipunguza ufisadi unaoendelea serikalini kila siku, day in day out, utaweza kuajiri watu 5,000. Hivi unao mfano wa nchi ambayo inatume hiyo ajira? Kwa sababu mimi walau katika eneo hilo, nenda India, Ghana ulioitaja. Nimekuambia nani mfano wa Ghana. Mfano wa Ghana, mjumbe wa tume yuko kwenye ngazi ya chini kabisa ya kata. Kenya sawa. Unalinganisha nchi ambazo haziko kabisa kama Tanzania. Tanzania ni nchi ya mfumo wa kiimla wa rais. Unachanganya machungwa na maembe na maandazi na tutafika. Inabidi tukue na sisi tufike. Nenda kwenye point yako ya pili. Sasa point ya pili tunajadiliana. Karibu. Point ya pili. Kumekuwa na uharibifu sana katika mfumo wetu wa uwakilishi. Nazungumzia majimbo ya uchaguzi. Tuna majimbo 264. Hayo majimbo yametengenezwaje? Na kwa sababu gani yako hivi? Katiba inasema majimbo yatengenezwe namna gani? Na hiyo njia ya katiba ya kutengeneza majimbo iko sahihi kiasi gani? Na shida ni nini? Hayo majimbo 264 yametengenezwa kwa upendeleo mkubwa sana. Upendeleo kati ya Tanganyika na Zanzibar ni moja. Upendeleo kati ya miji na maeneo ya vijijini 2. Upendeleo kati ya mikoa na mikoa 3. Na kwa ujumla wake upendeleo huo umevuruga kabisa dhana ya usawa wa uwakilishi wa umma, na umevuruga haki ya vyama vya upinzani kupata wawakilishi. Sasa nisikilize kwa makini. Katiba yetu inasema majimbo ya uchaguzi yanapaswa kutengenezwa na tume kwa kuzingatia vigezo viwili. Kigezo cha kwanza kinachotumika kugawa majimbo ni uwepo wa miundombinu, barabara, njia za umeme, maji, na vitu vya aina hiyo, reli na vitu vya aina hiyo. Hicho ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili ni hali ya kijiografia. Hali ya kijiografia ni nini? Milima, mabonde, misitu, maeneo ya ukame, maeneo yenye mvua nyingi. Hali ya kijiografia.
vya aina hiyo. Hali ya kijiografia, hivyo ni vigezo